Praise God. Praise God. Hallelujah. Can we have a seat? Amen. Praise God. Praise God. Amen. If you have your Bible, are you bound to? Are you bound to Sam? 103:1. I read, bless the Lord, O my soul. All that is written in him, praise his holy name. Amen. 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 Are you happy? Yes. You are not standing well. Yes. Amen. Read Psalm 50. Verse 14 to 15. Psalm 50. Isaiah, I'm saying, instead of crying. Speaking to Andrew. Isaiah, sorry, I'm saying, instead of crying. Amen. Amen. Are you there? Psalm 50. Are you there, Pastor? Zaburi 50 mstari wa 14. Neno la Bwana nasema hivi. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Zaburi 50 mstari wa 14. Psalm 50, verse 14 to 15. 14:15. Zaburi 14:15. I read 50:15. Zaburi 50 mstari wa 14 na 15. Neno la Bwana nasema hivi. Mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtimizie aliye juu nadhiri zako. 15. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Amen. Amen. I want to talk about the topic for today, Thanksgiving. Ujumbe wa leo ni kuhusu shukrani. Thanksgiving. Shukrani. Thanksgiving. Ni shukrani. What is Thanksgiving? Shukrani je ni nini? What is Thanksgiving? Je, shukrani ni kitu gani? Thanksgiving is the door. Thanksgiving is the door. The door. Shukurani ni mlango. That usher to you. Ambao unakuingiza wewe. Into God's blessing. Katika uwepo wa Bwana. For his greatness. Kwa ukuu wake. And goodness. Na wema wake. And wonderful work. Na kazi yake ya ajabu. To children of men. Kwa watoto na kwa wana wa wanadamu. That is thanksgiving. Hiyo ndio shukurani. We must give thanks. Lazima tutoe shukrani. To him. Kwake Mungu. The only reason. The only reason. The only reason. Hiyo ndio sababu ya pekee. Why many of us. Kwa amana watu wengi wetu. Are not. Hawako. On the street. On the street. Wako katika mitama, katika barabarani. Begin. Wakiomba omba. It's because. Kwa ajili. He is our great provider. He is our great provider. Yeye ndiye anayetupatia ama ndiye mtoaji kwetu. Thanksgiving. Shukrani. We are talking about Thanksgiving. Tunazungumza kuhusu shukrani. How to thank God. Jinsi ya kumshukuru Bwana. In terms of Thanksgiving.
ni kushukuru Bwana. How to offer God. Moyo wa kutoa kwa Mungu. A thanksgiving. Shukrani. A thanksgiving. Shukrani. How to offer God. Moyo wa kutoa ama kutoa kwa Mungu. Thanksgiving is not something. Shukrani si chochote. And you do. Ambacho unafanya. In a hurry. Kwa haraka. In a hurry. Kwa haraka. Thanksgiving is not. Shukrani siyo. Something. Kitu. You will do. Utakachofanya. In a hurry time. Kwa haraka tu. What is hurry? Haraka ni nini? When you come to church. Wakati unapokuja kanisani. You feel like. Utahisi kwa unataka. You want to go quick. Unataka kuenda haraka. I want to go on time. Unataka kuenda na wasaa. That is not a thanksgiving. Hiyo sio shukrani. You must be patient. Lazima uwe na uvumilivu na utulivu. Because. Kwa maana. God also. Mungu pia naye. Takes time. Anachukua wakati. God does. Mungu. His time. Mungu anachukua wakati wake. As he brings us. Kama njia anayotubariki. With dominion power. Na uweza wa mbinguni. When you come to the presence of God. Wakati. When you come to the presence of God. Ukija mbele za uwepo wa Bwana. You need to have patience. Unahitaji ama stahili kuwa na uvumilivu, subira. Patience. Subira. You don't need to be in a hurry. Unastahili kuwa katika haraka mbio mbio. Because. Kwa maana. That is what God is telling us about thanksgiving. Hiyo ndio maana Mungu anatuambia kuhusu shukrani. When you come to the presence of God. Unapokuja katika uwepo wa Bwana. You came here. Tumekuja hapa. You are expecting something from God. Unatarajia kitu kutoka kwa Mungu. You don't need to be in a hurry. Unastahili kuwa kwa haraka. In a hurry. Kuwa kwa haraka. Of going home. Kuenda nyumbani. In a hurry. Kuwa na haraka. Of going for meeting. Kuenda kwa mikutano. Of going for any activities. Ama kuenda kwa shughuli zako binafsi. That are waiting for you. Ambazo zinakungoja wewe. That day, Sunday. Hiyo siku yenye mapenzi. Is a special day for you. Siku special kwa Mungu. For you to seek God. Kwa kuwewe kumtafuta Mungu. The face of God. Kutafuta uso wa Bwana. For you to seek the face of God. Ili wewe uone uso wa Bwana. So. Kwa hivyo. You must be. Lazima uwe. Patient. Mvumilivu ama. Do not be in a hurry. Usiwe kwa haraka. When you come to the presence of God. Unapokuja katika uwepo wa Bwana. You must receive God. Lazima umpokee Mungu. The blessing. Baraka. Receive. Ambazo unapokea. From God. Kutoka kwa Mungu. Those who thank the Lord. Wale ambao wanamshukuru Mungu. You always. Ya kila wakati. Reach. Unafikia. To destination. Katika hatima yako. When you thank God. Wakati unashukuru Mungu. With your heart. Kwa moyo wako. The power of God. Uweza wa Mungu. Is waiting for you. Unakungojea. For you to receive him. Ili upokee Mungu. So. Kwa hivyo. Do not be in a hurry. Usiwe na haraka. Of coming to church. Kuja kanisani. You want to go home. Unataka kwenda nyumbani. Quickly. You want to go home. Unataka kwenda nyumbani. Quickly. Haraka. Because. Kwa maana. This is a day. Hii ndio siku. God have meant for you. Mungu ameifanya kuwa. For you to serve him. Iwe yako wewe kumwabudu na kumtumikia. This is a special day. Hii ni siku special. Sunday. Hii ni Jumapili ama Sabato. You work from Monday. Unafanya kazi kuanzia Jumatatu. Tuesday. Jumanne. Wednesday. Jumatano. Thursday. Alhamisi. Friday. Ijumaa. Saturday. Mpaka Jumamosi. Sunday. Jumapili. This is a special day. Ni siku special. That you need to sit. Unahitaji uketi chini. And sit. Na utafute. The face of God. Uso wa Bwana. Our thanksgiving. Shukrani zetu. Will only. Niwe ziwe takatifu. Be applicable. Ziwe zinakubalika. To God. Kwa Mungu. If. Kama. It comes. Kama inatoka. From your heart. Kutoka moyoni mwako. Of worshiping. Moyo wa kuabudu. In terms of thanksgiving. Shukrani. To offer God a thanksgiving. Kumtolea Mungu shukrani. Is part of worshiping. Ni sehemu ya kuabudu. You will come inside the presence of God. Unapokuja katika uwepo wa Bwana. With a pure heart. Na moyo ulio safi. A good heart. Na moyo mwema. To worship him. Kumwabudu Mungu. If you are passing any problem. Kama unapitia shida yoyote. Any problem. Shida yoyote. Any situation. Ama hali zozote. You are passing through. Unazopitia. Leave it at home.
Iyo iache nyumbani. Keep it at home. Iache uiweke nyumbani. Once you come to the presence of God. Unapokuja mbele za Bwana. Have a pure heart. Kuwa na moyo safi. To worship him. Moyo wa kumwabudu. With your heart. Kwa moyo wako. If you are not ready. Kama uko tayari. To worship God. Kuabudu Mungu. Stay at home. Afadhali kaa nyumbani. Because your heart is not pure. Maana moyo wako hauko msafi. Because God is not begging for someone. Mungu haezi kuomba mtu. He's not begging a heart-out person. You must have a pure heart. Lazima uwe na moyo safi. For you to worship God. Iwewe kuabudu Mungu. In truth. Katika kweli. You must have a holy life. Lazima uwe na moyo safi. A holy life. Mwana maisha matakatifu. For you to worship God. Ili uabudu Mungu. With your heart. Na moyo wako. And soul. Na nafsi yako. You must have holy life. Lazima uwe na maisha matakatifu. You must commit your life. Lazima utolee ama utoe maisha. Deep. Deep. Ndani kabisa. Inside God. Ndani ya Mungu. For God to come inside you. Ili Mungu aje kwako. You must have. Kwa maana a holy life. Uko na maisha matakatifu. You must have. Lazima uwe a good partnership. Uwe na ushirika mwema. With God. Na Mungu. So that. Ili kwamba. God can speak to you. Mungu anene nawe. Without God speaking to you. Bila Mungu kunena nawe. You are speaking. Wewe unanena. I'm fresh. Unanena kutoka kwa mwili. Fresh. Mwili. You are not speaking. Unene. In your heart. Kutoka moyoni. If you're a singer. If you're a singer. If you're a singer, you're a choir. Kama wewe ni mwimbaji. You are singing for God. Unaimbia Mungu. Sing for God. Muimbie Bwana. The bottom of your heart. Kutoka kina cha pure heart. Moyo ulio safi. Worship him. Mwabudu Bwana. Thank him. Shukuru Bwana. With your pure heart. Kwa moyo wako ulio safi. Have a covenant. Kuwa na agano. With God. Na Mungu. So that. Ili kwamba. God will come to your life. Mungu atakuja maisha mwako. And supply your body. Naweze kuhakikisha amekupa chochote mwili wako. With holy life. Na maisha matakatifu. Believe it. Amini Bwana. Believe in God. Amini Mungu. Believe in God. Amini Mungu. When you want to give a thanksgiving. Unapotaka kutoa shukrani. If you want to offer thanksgiving to God. Unataka kutoa shukrani kwa Mungu. You must believe. Lazima uamini. That you are coming to the presence of God. Kwamba uko mbele za uso wa Bwana. To offer the thanksgiving. Ili kutoa shukrani zako. Believe. Amini. If you are coming here. Kama unakuja hapa. Without having faith. Bila kuwa na imani. Or believe. Ama kuamini. That you are coming here. Kwamba unakuja hapa. To achieve. Ili kupokea. Achieve something. Ama kupata. To receive. Kupokea from God. Kutoka kwa Mungu. That's thanksgiving. Hiyo ndio shukrani. You are giving. Unayotoa. Cannot accept. Haiwezi kubalika. Cannot accept. Haiwezi kubalika. You must come. Lazima uje. With your pure heart. Ukiwa na moyo safi. Believers. Amen. Wale waamini ama waumini. We always. And wao saa zote ama kwa the battle. Wanashinda vita. The battle of life. Vita vya maisha. The battle of life. Vita vya maisha. If you're a believer. Kama wewe ni muumini. When you come here. Na unapokuja hapa. You pray. Na uombe. You believe. Uamini. That's your prayer. Kwamba maombi yako. We answer. Itajibiwa. The prophet. Nabii. Will pray for you. Atakapokuombea. And you have the faith. Na uwe na imani. You take a step. Uchukue hatua. A step of faith. Hatua ya imani. That. Kwamba as I'm receiving the prophet, kama ninapopokea nini, as I'm stepping out from this place, kama ninapotoka mahali hapa, I believe, naamini, I have the faith, niko na imani, the prayer ya maombi shall work, itafanya kazi, the anointing au kwa shall work in you, itafanya kazi. If you don't have to believe, lazima uamini. If you don't have to believe, kama una ile imani, you are losing. Wewe unapoteza. You are losing yourself. Sasa unapoteza mwenyewe. You must believe. Lazima uamini. Before you receive God. Kabla hujapokea. You must have faith. Lazima uwe na imani. Faith. Imani. Thanksgiving. Shukrani. It's not something. Si kitu. You just come here. Unakuja tu hapa. You drop offering. Unaweka. You drop your tithe. Unaweka hapa. You go home. Unaenda nyumbani na tabu. You are sit. You are sit. Unarudi kwa kiti chako. But your heart. Lakini moyo wako. That you are giving that tithe. Kwamba unatoa sadaka. That you are giving that offering. Na unatoa hiyo wakati. It's not pure. Sio kwamba ni safi. You cannot receive from God. Haiwezi pokea kutoka kwa Mungu. You cannot receive from God. Huwezi pokea kutoka kwa Mungu. That is why. Hiyo ndio maana. Seminary of faith. Seminary of faith. Lazima. So many. Watu wengi wetu. Of course. Watu wengi.